Come in. Sasa. Karibu sana mama Tamara, eh? Karibu. Unaona leo umeamua usafi? Star. Why do we need her? Who is this star? Exactly what? Command. Command, baby. Mama Tamara, si mwache tu nilipe hiyo pesa next week. Juu saa hii aki niko na 2,500. You are number 2. We are 1. That means I'm number 2. At least you have a number.